Jambo na karibu mpenzi mtazamaji. Hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujiuzulu kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wadhifa ambao ameweza kushikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Katika barua ambayo iliweza kuandikwa kuelekea kwa kamanda wa polisi jimbo la Nairobi Bwana Adamson Bungei, iliweza kudhihirisha kwamba rais huyo mstaafu hatimaye ameweza kuachana sasa na mambo ya siasa na kuamua kupoa nyumbani. Katika barua hiyo mpenzi mtazamaji, ambayo ningeomba dakika yako moja niweze kukusomea ili tuweze kupata taswira kamili, iliweza kusoma hivi: Attention OCS Central Police Station Nairobi. Dear sir or madam, we notify you that on Monday 28th March 2023 we will be holding a procession within the Nairobi metropolitan area. Kindly provide us with a security for the same. Kind regards, His Excellency Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya, Chairman Azimio Executive Council. Ningeomba tafadhali niweze kurudia kwa maneno machache hapo hivyo. His Excellency Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya, Chairman Azimio Executive Council. Hapa hivi mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona sasa hivi mwenye ameweza kupewa wadhifa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa ndiye ameweza kusaini kama chairman wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ni wazi kwamba Uhuru Kenyatta hatimaye ameweza kujiondoa kwa ulingo wa siasa na kuweza kuamua sasa aanze kupokea kiinua mgongo chake pamoja na ile benefits ambazo vinara ama marais wastaafu wanapokea. Hivi karibuni tuliweza kushuhudia naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine kutokea muungano wa Kenya Kwanza wakiwa wanamshinikiza rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kujiondoa, na ni wazi ameweza kujiondoa. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hatua ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kujiondoa? Unaona kwamba aliweza kumdanganya Raila Odinga kipindi cha siasa? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu Sauti ya Taifa.